Natoa nafasi ya maswali. Naam habib. Bismillah min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Swali yangu ni matatu. Naam. Swali ya kwanza qisma ya da'wa. Naam. Ikiwa da'wa ala al-kafir wa da'wa ala al-muslim bainaha. Ndio. Ila ya pili sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bid'ah tofauti gani? Ya tatu mamutume au mtume Muhammad wakati naomba Mwenyezi Mungu au naombi mkono yake alikuwa anabeleka wapi au anashika wapi? Asante. Naam. Ameuliza maswali matatu. Swali la kwanza amesema kisma ya da'wa ala al-kafir na Islam. Naam. Kisma ya da'wa sijaelewa amekusudia nini, yani tofauti ya da'wa, si ndio? Kwa kufi ala al-kafir, da'wa ala al-kafir, namna kumlingania aliye kafiri na kumlingania aliye muislamu, si ndio? Naam, ahsante. Ni swali zuri, la kwanza nimelipenda kwa sababu dini hii kama tulivyosema lazima ifundishwe. Na hii dini kama haikutangazwa haingetufikia sisi. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi walikufa nje kwa sababu ya kuitangaza dini kama hii. Dawa ina uslubu. Na uslubu wa dawa uko ndani ya Qur'an. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Uslubu wa dawa wa kwanza ni kuzungumza au kumlingania mtu kwa njia ya hikma, na hikma ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umwangalie mtume alikuwa akizungumza vipi na wale wasokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake kwa wasokuwa Waislamu ilikuwa ni dawa ya maneno mazuri. Mtume anaandika barua kwa wafalme wa Kirum na Kifursi na wakifirao na Masri, lakini alikuwa akiwaandikia barua ile utakuta mwanzo kuna adabu na heshima kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aandika barua kwa kafiri mkubwa huyo, lakini amwambia ya adhim Fursi, ewe mtukufu wa wapi wa Faris, ewe mtukufu wa wapi Malik wa nani. Haina maana mtu mkafiri basi dawa yake wewe mshenzi. Huo shenzi wako utakupeleka motoni eh? Mpaka uachane na huo shenzi wako. Mimi mshenzi, kafiri mshenzi tu, kwani wewe nani? Haikuwa ni dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa yake ilikuwa ni dawa, na Qur'ani hasa ikatuambia wale makafiri katika kuzungumza nao tuambie maneno mazuri, ndio waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno yaliyo mazuri, kwa maana utumie uslubu mzuri wa maneno yako, usitumie uslubu mbaya. Subhanallah, nini ni wasomi wa Qur'an. Katika utafiti wangu ya ayyuhalladhina amanu imekuja zaidi ya mara 80 katika Qur'an. Allah kuambia makafiri, kuambia waumini ya ayyuhalladhina amanu. Lakini anapozungumza kuchanganya na makafiri, Allah mara 20 amesema ya ayyuhannasu. Mara moja tu ndio Allah amewaita makafiri ya ayyuhalkafir. Isipokuwa alipomwambia mala pengine kuwaita makafiri, kamwambia mtume kul ya ayyuhal kafirun. Lakini katika khitabu ya duniani Allah hajawaambia ya ayyuhal kafirun, ila akhira ndio kuna aya Allah ambia anawaita ya ayyuhal kafirun. Kwa nini Allah akawaondoshea asikariri sifa yake ya kuwaita nyinyi makafiri nyinyi, akawaambia ya ayuhannas? Ni kuitengeneza lugha, kwa sababu lugha nzuri inakubaliwa na masikio kuingia, lugha mbaya inaziba nini? Masikio. Tumeelewana? Sisi leo hata sisi kwa sisi tu, wewe kafiri wewe, ndio wewe mnafiki, acha tuletee unafiki wako.
lakini si uslubu wa da'wa ya Kiislamu. Da'wa ya mu'min ni da'wa direct. Kafiru unaweza kwenda naye na mifano ukamuonyesha kama aya za tauhid zilikuwa zikileta kuonyesha neema za Allah, lakini da'wa ya mu'min zinakwenda direct kwenye nusus kitabullah sunnatu rasulillah. Unamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivi kuhusu jambo hili, ya gulam kul bi yamini ensamillah wa kul bi yamini wa kul mimma yalik. Kwa hivyo mu'min ndio analetewa zile nusus direct, kwa sababu kafir bado hajaiamini Qur'ani. Ukienda naye direct kwa aya ile, pengine mwanzo hajaifahamu, anaweza kuitukana akaleta maneno ya korofi, lakini unatengeneza akili yake mpaka inakubali, ndio pale namuingiza kwenye uslubu. Na ni darsa nzima tukizungumza asalibu dawa, mbinu za dawa, lakini huo ni mfano mdogo katika dawa. Lazima udu ila sabili rabbika bil hikmati wal ma'idhatil hasana wajadilhum billati hi ahsan. Swali la pili amesema bid'a ni jambo ambalo limeletwa linafanywa likitarajiwa lina thawabu na halikufundishwa na Uislamu. Ni jambo twalifanya twatarajia ndani yake tutapata thawabu. Manake wengine wasakwamba basi na feni hizi ni bid'a, si ndio? Loud speaker hii ni bid'a. Sisi hatutaraji thawabu kwenye feni, kwamba tutapata thawabu feni. Feni ni wasila ya kutupa nafasi kusikia, tuweze kuwa kukaa vizuri hapa. Hii bisat huwezi kuambiwa ni bida, kwa sababu hii ni wasila ya sisi kukaa vizuri. Lakini bida ni kitu kitakachofananishwa na dini, kikitarajiwa kwa kufanywa jambo hilo ndani tutapata nini? Thawabu. Na hakuna amri ya Allah na nani? Na mtume. Hiyo ndio bid'a. Sunna ni jambo lolote ambalo limefanywa na mtume au kalizungumza au kalikubalia lifanyike. Hiyo ndio sunna. Ndio tofauti ya bid'a na sunna. Jambo la tatu ni sunna katika kuomba dua kuinua nini? Mikono. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sehemu alikuwa akiinua mikono mpaka ikionekana makapa yake, sehemu zake hizi zikionekana. Lakini sunna hii itakwenda vile vile pale alipotufundisha mtume kuinua, tutainua. Kuna sehemu mtume hakuinua mikono, hatuinui. Tumeelewa? Ni sunna kuinua mikono, lakini kama kuna sehemu hakutufundisha kuinua mkono, hapo itakuwa kuinua si sunna madamu haikufundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama kuitikia amin ni sunna, lakini kuna sehemu hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiitikia, hakufundisha kuitikia amin. Sasa pale kuitikia utakwenda umekwenda khilafu sunna, kinyume na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, swali lingine? Naam Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Mimi swali yangu ni moja, wa vijana wenzetu ambao ni marika zangu wakikuja kusali wanasali na t-shirt imeandikwa Messi ama Cristiano Ronaldo, alafu anasali safi ya kwanza. So ile jina mmoja kwa nyuma anaona kweli hiyo sala imeharibu sala ya watu wengine ama hata sala yake imeharibika? Sala ni ibada tukufu, yatakikana tunapofanya ibada hii tuifanye kwa njia mzuri sana, kuanzia kujiandaa kwa utahara wetu, bali hata mavazi yetu. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, mnapokwenda kusali basi chukueni pambo lenu zuri, vazi letu zuri. Katika jamii kuna vazi ambalo ukilivaa linakupa heshima na linaleta furaha. Wewe unakuja kusali na fulana ambayo nyuma huku limeandikwa Messi, sijui imeandikwa table, limeandikwa dining, tumeelewana? Haitusaidii sisi. Kinachotakikana ukiswali ni uende msikitini ukiwa na zina. Zina ni kitu kinachopendeza. Usiende msikitini na nguo ambayo haipendezi.
au haileti wasifa wa kwamba umevaa nguo bora, nguo mzuri. Tumeelewana? Kwa hivyo licha ya hivyo, yale maandishi yaweza kumfanya shetani akamshawishi alinyuma vile vile kuanza kusoma lile jina. Akaanza ni kama aloingia nursery school leo, ameanza kujifunza kusoma. Shetani ana kazi kubwa, hakuachi. Sasa wewe utakuwa ni sababu pia umeshawishi wengine kumvurugia katika sala yake. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Tukienda msikitini tuvae vazi zuri. Huyo Messi mwenyewe hiyo huivaa wakati wa kazi wa kucheza mpira, au sio? Havai jazi akatembelea. Sasa wewe ni mjinga kiasi gani? Naam. Asalamu alaykum. Swali yangu kidogo, tunaenda pande ya siasa. Ndiyo. Sisi kama Waislamu ndio tumeona kuna mambo nyingi Kenya iko kuendelea. Tutakaa tuangalie venye iko kuenda, ama sisi pia tunafaa kuchangia sisi kama Waislamu venye sisi tunataka Kenya iende. So, swali langu la pili. Was it fair as we you? Kwanza hili la kwanza gumu, hebu leleze vizuri. La kwanza limeanza kunifadhi. Nasema hivi. Ndio. Sai as we speak eh? Ndiyo. Sisi Kenya tunaona kuna venye inaenda. Hapa tumeambiwa leo kulikuwa na darsa ya kuimpeach Gashagwa. Ndiyo. Mimi kama Muislamu ndiyo napaku kukatai maneno ama kuleta darsa ndani yake. Tunataka hivi Kenya waelewane iwe peaceful. Tunataka wa nini leaders waelewane na Kenya isonge mbele, ama mimi nitabaki nikiangalia tu venye wale watafanya kule juu. Ya pili. Mimi kama Mkenya naona Palestine iko kudhulumiwa, na mimi ni activist kwa social media. Naweza changia niseme wakashifue pia wao Waislamu washikane wapige Israel, ama nitanyamaza ama nitachangia, ama maneno yangu yale nitasema itachangia kuwa mimi ni mpiganishi, ama nitaangalia tu Israel ipige Palestine, mayatima wabaki wengi, ama mimi kama nina uwezo naweza rusha bomb kule. Swali yangu la tatu. Sinauliza tu swali. Naomba utufunze, si mimi peke yangu. Swali langu la tatu. Sisi kama Gen Z ama vijana, sawa? Mimi Muislamu, napenda nchi yangu. Niko na right ya kusupport nchi yangu na kupinga chenye nchi haitaki. Nini venye nchi inaenda vibaya naweza pinga. Juzi tukiandamana barabarani, Islamu inakubali ama inakataa? Asante. Barakallahu fikum. Naam. Swali kutoka kwa mmoja mwingine mkuu. Inshallah, naam, swali lake la kwanza. Muislamu katika maisha yake anaulinda Uislamu wake. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sisi kama Waislamu al-aqalia tulio wachache katika dola zisokuwa za Uislamu, sisi tuna haki ya kuulinda Uislamu wetu kwa matendo na maneno, kuhifadhi sisi ile dini yetu katika maisha yetu. Hatuna jukumu la kuangalia wengine. Umeelewa? Utakapojiingiza katika ya wengine, wewe yako hujayatimiza, utakuwa umekuwa mjinga, kwa sababu wewe una majukumu yako. Jukumu lako ni kuutengeneza Uislamu wako. Tumeelewana? Huna jukumu la kuangalia wengine. Kwani hata wewe ukasimama kwenye mimba ukasema kwamba mwacheni Gashago, atakusikia wewe hapo? Eh? Na? Basi heri uambie vijana cheni miraa. Utakuwa umesaidia katika Uislamu. Ili mambo ya cheni Gashago inakusaidia nini? Tumeelewana? Unaelewa? Katika misingi ya hadithi ambazo ni katika jawami zimemkusanyia mtu dini yake, moja ni hii. Husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya. Sisi tuna yetu
tuangalie dini yetu, pakitokea kasoro katika dini tulekezane dini yetu isiharibike. Lakini hatuna wakati wa kufuatilia, tutumie mimbari zetu katika kuangalia sio tuhusu. Wewe ulishauriwa wakati Gashagu acheguliwa deputy? Nakuuliza hao neighbor, watakupa nafasi wewe ukachangie? Huko nakwambia alipochaguliwa ulipewa nafasi? Ah, ndio, na mimi nakupa mfano. Alipochaguliwa wakaona huyu ndiye afaa, walikushauri wewe? Ha? Hapana, hapana. Basi wache wenyewe, kama ambavyo hawakushauri kuingia, wasikushauri kutoka. Tumeelewana? Eh? Na? Palestine ni dhulma wanaofanyiwa, lakini kila mtu, Uislamu haujakwambia kufanya usiloliweza. Unakwambia kufanya unalo, hata ucha Mungu wako. Wattaqullaha mastata'tu. Muogopeni Allah kiasi ya uwezo. Sisi twaumia kwa wenzetu wanavyofanyiwa, lakini hatuna uwezo wa kuwasaidia kwa nguvu. Tuna uwezo wa kuwasaidia kwa dua. Tumeelewana? Tumia kile ulichonacho. Usijiangamize, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ukaanza kufanya vitu baada wale sisi twawalilia kule tukapata na majeneza ya nyumbani hapa mtaani. Sisi twataka wewe usaidiane na sisi kuwaombea wenzetu nusra, Allah watoe katika. Na kuandamana kama juzi jenzi waliandamana. Sisi katika dini yetu hakuna masala ya kuandamana. Hizi ni mbinu za kikafiri. Hakuna masala ya kuandamana, kwa sababu maandamano hayaleti isipokuwa shari. Na dini yetu la marara wala bira. Hakuna kudhuru mtu wala kujidhuru mwenyewe. Maandamano utapata mawili: ima utaleta hasara kwa mwingine, au utajiletea hasara wewe mwenyewe. Utagonga gari la mtu likivunjika, hata kama si wewe, wale mlioandamana ndio wamevunja gari. Wewe una nguvu ya kumkataza asivunje? Huna. Kwa hivyo umeshiriki katika dhambi ile ya kuharibu mali ya mtu. Au umepigwa wewe rungu, mvunjika kichwa, umepata hasara wewe. Uislamu hautaki upeane hasara mwingine wala wewe ujipe hasara mwenyewe. Tumeelewana? Bismillah. Nauliza masala ya tayammum. Mathalan, mimi ni msafir. Ndiyo. Ninajumuisha kati ya sala mbili, baina dhuhur wal asr. Ndiyo. Na tunambiwa kwa tayammum unaweza sali nao sala ya faradhi moja. Ndiyo. Inafaa ni tayammum kwa dhuhur, alafu nifanye tayammum ya pili kwa asr, ama tayammum moja inatosha kwa sababu naijumuisha sala yote mbili? Ukiwa msafiri? Nikiwa msafiri. Na tayammum yako itakuwa ni vile vile kwa moja, kwa sala moja. Masha. Kwa sababu tayammum inakwenda kwa sala moja. Shukrani. Asalamu alaykum Sheikh wangu mpendwa. Salamu rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kama Nura, haya mambo yenye ulikuwa umeyazungumzia ya ujana. Ndio. Nye ujana inatupotoza sana, ni ukweli. Ujana inatupotoza sana. Ndio. Nilikuwa na mimi ni mfuasi. Ndiyo. Zamani, lakini baadaye nikawachana naye. Ilini ilienijalia hiyo ni dawa ya tabligh. Nilienda kuruj, baada hapo sasa nilienda kuruj tabligh 10 days 3 days 10 days 40 days. Baada hapo nikajelewa na nikaelewa kweli hii si status nafaa kuwa. Ndiyo. Kupiga nduru, kuchangia hizi kelele, nikawachana naye. Lakini kuna wengine mbali wanakuja pia wanakuambia hapana, hii ni bid'a, tabligh haifai. Unaona? Na wakati yenye imekupatia mimi mwenyewe impact na ikanijalia na ikanitoa pale na ile upumbavu.
Je, hii dawa unataka unisaishie useme enyewe dawa ya tablik pia inakubalika? Ya pili swali yangu. Swali yangu ni mbili tu pekee. Ya kwanza ni hii. Ya pili naulizia kama tumesikia kisa ya Ashabul Kahf. Walipokumbwa na matatizo walikimbia na imani yao. Unatunasihi Sheikh wetu mpendwa, wewe kama sisi vijana wa Islamu tukikumbwa na hii changamoto ya dunia ya kutuuzia upumbavu na kufanya imani yetu ishuke, tukimbilie wapi? Naam. Swali ya kwanza asema alikuwa katika hali ya mbaya ya ujana. Ujana si mbaya, lakini wewe ndio unaotumia vibaya ujana. Tumeelewana. Lakini Allah alivyomuumba mwanadamu lazima apitie stage awe kijana, si ndio? Sasa wewe utatumia vipi? Kwa sababu kuna kijana atakuwa ni star siku ya kiyama. Washabu nasha'a fi ibadati rabbihi. Ametumia ujana wake katika kumwabudu Allah. Huyu atakuwa katika saba. Yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawmal qiyamati la yawma la dhilla illa dhill. Kwa hivyo ujana si ubaya. Wewe utakavyotumia ujana ndio utakuwa mwenyewe umechagua. Swali lake asema baada ya kupata watu fulani, kikundi fulani kikaweza kutoka na yeye, basi akaiona, je, na hiki kikundi unaambiwa kina ni bid'a. Hidaya Allah tabarak wa taala katuwekea siri ya hidaya ni katika mtu kujipa nafasi kufikiri. Kuna aya inasema kul innama ad'ukum ila wahida antakumu na mathna wa furada thumma tatafakkaru. Njia ya kupata hidaya ni mtu kukaa yale anayoyasikia, yale anayoyafanya na yale anaoambiwa, akajipa nafasi ya kufikiri. Kwa hivyo tafikiri ndiyo njia kubwa ya hidaya ya mtu, kwa sababu usipofikiri wanavyoni wa saikolojia sema mwanadamu asipofikiri anakuwa kama aina fulani ya wanyama. Kwenye tamaa usipofikiri unakuwa kama samaki. Samaki wanakuwa samaki 2000 mahali. Mvuvi anakwenda na ndoana moja, anawachukua wote. Kwa sababu akiweka ile chakula kwa ile ndoana, samaki akikula anafanya nini? Anamtoa kwenye maji, anamwingiza kwenye boti. Akirusha mwingine aseme, "Ah, mwenzangu alikula ndio akachukuliwa." Na yeye anakula vile vile na yeye. Sasa mwanadamu asipofikiri kwenye tamaa anakuwa kama nani? Samaki. Lakini anakuwa kama paka katika matatizo. Paka anakuwa unamlea, unamlisha tonge moja, yeye moja wewe. Lakini kwa bahati mbaya ukimkanyaga anafanya nini? Anaruka. Tumeelewana? Hafikiri kwamba labda huyu haja nikanyaga. Ni bahati mbaya. Kwa sababu huyu ananipa chakula. Ukimkanyaga tu. Na ndio kuna wanadamu, na hii ndio fikra ya ulimwengu sasa, teach for touch. Hii tabia ya paka wewe. Tumeelewana? Mwanadamu tukio likifika lazima atulize akili. Kwa nini limefanyika hili? Usiwe kama paka. Lakini mwanadamu akitokuwa na fikra mara nyingine anakuwa kama mbwa mwitu. Wanasema wale wolves, mbwa mwitu hamalizi kisasi. Mambo ya miaka 10 yakitokea yeye anafanya nini? Anaregesha. Anasema siku moja mbwa mwitu alikwenda kunywa maji mtoni. Akakuta mtoto wa kondoo amezaliwa jioni yuanywa maji. Tena kwa heshima yule aona maji yanashuka huku na mbwa mwitu yuko huku, ile vumbi itamuingia. Akabadilika akaenda huku ili chini ile. Mbwa mwitu amwambia, hata ukinifanyia vipi mimi nakula wewe. Amwambia, mimi nakufanya nini? Asema, jana ulinitukana. Asema, mimi nazaliwa leo asubuhi. Amwambia, basi ni babako. Kama si wewe ni babako ndio. Yaani kisasi. Mtu mwenye tabia ya kisasi ni mnyama. Mwanadamu kweli ni yule ambaye kwamba anafika mahali
anasamehe, fa'afu wasfahu, habebi kisasa. Lakini wanasema pia mtu akiwa hafikiri mara nyingine anakuwa na maamuzi ya mamba. Yule mamba timsah, crocodile, anachoka kwenye maji kule, anatoka kwenye bank of the river apate jua. Na pale kuna swara, kuna nani wanakula nyasi. Mara mvua rasharasha zinaanza, swara anakimbia kwenye kichaka kujificha nini? Mvua. Mamba naye anakimbia anajificha kwenye nini? Sasa yeye anakimbia rasharasha, anaingia kwenye nini? Sasa mara nyingine hawa watu wa maandamano, mnakimbia tatizo hili mnakwenda kwenye tatizo kubwa zaidi. Sasa lazima ujipe nafasi ya kufikiri. Tunasema kwamba kitu kinaitwa bid'a kama hakikuenda kwa mfumo aliofundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayefanya lolote lakini kama halikwenda kwa mifumo ya mtume litabaki kuwa uzuri, utakuwepo uzuri, lakini uzuri ule, mfano umechukua maziwa lakini umeenda kuyaweka choni, yale maziwa hayana kosa, ni mazuri, lakini sehemu uliokwenda kuweka ni mbaya. Tumeelewana? Kwa hivyo bid'a itabaki kuwa bid'a hata kama ndani kutakuwa na mazuri, bado madamu lile tendo la kibid'a litabaki kuwa ni bid'a, pamoja kuwa kilichoko pale ndani ni kitu kizuri. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.